ambapo wanachama wa chama cha Amani National Congress maarufu ANC katika muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kwale wamemtaka Rais mteule William Samoei Ruto kuweza kutimiza ahadi ya kuwateua wanawake kwenye baraza lake la mawaziri. Wanachama hao wanaitaka serikali kujumuishwa serikalini watu wanaoishi na ulemavu na wanaotoka kwenye jamii ndogo. Kile kikubwa ambacho mimi naweza nikakililia haswa kwa wanawake, nakumbuka wakati Dr. William Samoei Ruto alikuwa akitembea, alikuwa anasema katika uwakilishi wake wa nafasi za uwakilishi kikazi kutoka ngazi za juu mpaka za chini atakuwa anazingatia ule uwakilishi wa mseto wa jinsia mbili, na uwakilishi wa mseto ni ile 50-50 kwa wanawake na wanaume. Na katika hali ya kuangalia jinsia pia tusiwasahau ama tusiweke kando wenzetu ambao wanaishi na uwezo maalum. Na nashukuru Mwenyezi Mungu pia kuteuliwa kwake kumeimarisha ndoto ya party leader wetu Wycliffe Musalia Mudavadi wa chama cha ANC, na imetufanya mpaka tumepata nguvu, ndiposa tunajipanga kama wana ANC hapa Kwale kwenda kuhudhuria kuapisha kwao kule Nairobi. Na tunataka kuambia kwamba sisi tuko pamoja na wao kama vile tulipokuwa pamoja na wao tukitafuta kura, tuko pamoja na wao kwa hali na mali, kwa lolote lile ambalo litakuwa linatokea katika nchi, wajue kwamba Kwale wako na watu ambao wako nyuma yao na wanawasupport, wanapatia full support. Kwanza kabisa nawashukuru wa Kenya wote kwa sababu ya ukomavu wa kisiasa, wameonyesha upendo na ushirikiano na ufumilivu. Nchi yetu tunaomba iendelee kuwa na mambo kama yale. Natujua kwamba wale viongozi wamechukua viti, tuwapee nafasi ya kufanya kazi, na nisikana kwamba tumeshindwa kwa sababu hatuwezi. Tutawasaidia kulingana na zile ndoto tulikuwa nazo za kuongoza hata kama ni maeneo yenye tukua kama Aguba Tombongwe. Na wameleta wananchi wote wa Kenya pamoja. Kwa hivyo tunawashukuru sana wote. Tunashukuru Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto kwa tumemweza kumpatia kura, na tunaomba tuweze kushirikiana naye.